gati ya borokiwa balibagu chokoswa ase university umwako motanga ni amonechi college wagendrete konyora maigilio iguru nganaki bagu chokweswa nania asa masomo ya kerengo kende murubilio gendrete kukoleka ase geti kia nyansa kia tu ase wadi ya bochi tendere murubilio okwarega niwa nomo MCA we wadi ya bochi tendere moske James Ondari umanyikane temonobu na paradiso po igo na chikora final ali iyo mpira asegetie kiekyo na kunyo ataona na iko ndipo unakuja na kuwa drug addict. We have teachers who have graduated, and not only teachers, these graduates, mtu ana graduate na degree na ana graduate na pombe. By the time anaingia job market, pombe ishaingia kwa system. So be careful about alcohol, unajua itakuwa, but usikimbilie. Will kill each other, and young people don't want us sana because of him. Because he invests his time. Alafu, anakuja ku realize you're not even in you appreciate to share move on to someone richer. What will that boy do to you, young girl? Eh? Si atakuja na kisu? Yeah. And it is wrong, but atakuja na kisu. Because uliingia yeye amekuclean, amekutoa umaskini. Na we ni mrembo naturally, amekuweka lifestyle hile ni alidhania na groom baby. So usikimbilia maisha sana. By the time you're running into that life, jiulize, akina daktari, wameona nini? We've seen all those people and we are not rushing to them. We mbono wataka kukimbilia, atundhani you're fresh. Kusema wanaanguka na nyi, wataanguka na nyi? Mwanaume kijana kidogo miaka 20 baba yake anatarajia atasoma mzuri, ameenda amepotelea, ameolewa na mwanamke wa miaka 60 anakuharibia maisha. You just embarrass your family and you embarrass the community. Because familia, community inatarajia mengi kutoka kwenu. Those parents wenye mumewacha nyumbani, they are so happy. They are taking their kids to university. And it will be their joy wakiona mumemaliza university. You information on what takes place in university so that mchisaidie. And nimeahidi baada ya mwaka mmoja nitawaita hapa tuone ni wangapi wanakuja. We are going to register you. You are not going. We are going to register you clearly. Kwa sababu mlipokuja tuliona mumechelewa. Mukaingia direct. We are registering you. Mahali unaenda kusoma. Pamoja na ID yako. Na msasi wako. Next year tutakuita hapa. Tuone mahali umefikia. Kama kuna wengine wanaendelea. Ama kama kuna wengine wamefanya nini. Wamewachia njiani.